الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa wakati kama hunu na mahala kama hunu mahala kama hapa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao Mwenyezi Mungu atusulihishe sisi na wasulihishe zijana zetu waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru kama hii ya Uislamu na sisi tulioko kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu atupe khatima njema atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar maudhui yetu tulikuwa tukiendelea nayo ni matatizo ambayo kwamba ya kuvundiana heshima kwa binadamu. Tukazungumza kwamba zamani ilikuwa haiyambo mtu pengine akimvundia mtu heshima labda ni maskani au ndani ya nyumba au ikiwa masala yamekuwa pakubwa sana ni msikitini. Lakini hali imekuwa mbaya zaidi kwa wakati wetu sisi. Sisi tuwaona kwamba ulimwengu umekuwa mfupi wewaweza sasa hivi wa khutubu shibu na alioko Ulaya alioko Amerika akaweza akakuona. Hii ni neema lakini upande mwingine nayo kuna mtihani waweza kunena kilma hapa kibaya kumzungumza mwenzako kile kilma chikasambaa ulimwengu mzima na sallallahu salama tawala afya. Kwa hiyo matatizo ya kuvundiana heshima Uislamu umekuja ukahimiza sana watu watunge heshima za Waislamu wendani wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi iliyopokewa na Abu Musa al-Ash'ari aliulizwa ayul islami afdal kwa riwaya nyingine ayul muslim afdal Uislamu gani ni bora au ni Muislamu gani ambaye ni bora? Isma'i. Sikiliza vizuri pamoja na mimi hapa. Uislamu gani ndio bora? Na Muislamu gani ndiye bora? Wengi twajiona ni wabora, lakini sikiliza Mtume swalla Allahu alayhi wasallam hakusema ni yule anayeswali usiku. Hakusema ni yule ambaye kwamba husoma sana Qur'ani, hakusema ni yule ambaye kwamba hujenga misikiti. Alituambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu mkitaka kumjua angalia salima almuslimuna waislamu wenzake wamesalimika na yeye min lisanihi salima almuslimuna wamesalimika waislamu wendani wake kutokana na ulimi wako ulimi uwasalimishe minadham kuwatukana min alihtiqar kuwadharau min alizdira usiwavundie heshima usimpunguze mtu cheo chake wasalimike na huu ulimi na tulisikia khutba jazallah alkhatib juma iliyopita namna gani ambao kwamba ulimi kila siku asubuhi kipamba ukiwa tukafiru al-a'dha al-lisan ziungo zote huukanusha ulimi na kuutahadharisha kumwambia ee ulimi tahadhari fa inna bika in istaqamta istaqamna wa in wajajta wajajna sisi ni kwa wewe wewe ndio unaotupeleka sisi yani wewe ndio kontroli yangu mimi ule ulimi ndio kontroli yako wewe ukilingana na sisi tutalingana viungo vamwambia ulimi mche Mwenyezi Mungu sababishie sisi tukawa wabaya ukilingana wewe na sisi tutalingana ukipotoka wewe na sisi tutapotoka ukienda kombo na sisi utatubidi utupeleke kombo
kila siku ulimi, ziungo huambia ulimi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia sahaba, amsika alayka lisanak, zuilie ukontroli ulimi wako, yule sahaba aliona huu ulimi una matatizo gani, huu ulimi una madhara gani? Akamwambia, ya Rasulullah, wa inna la muakhidhuna bi alzinatina, sisi tutapatilizwa kwa mambo ambayo kwamba yazungumzwa na ulimi. Akamwambia, thakalatka ummuk. Hichi ni kilma Waarabu walikuwa wakiambiana kama lugha ya sasa, kumwambia itambue wewe urengewe au wewe huko au wewe huelewi. Elewa, wa hali yakubu nnasu fi nnari ala manakhirihim illa hasaida alsinatihim, wewe wafikiria watu wataitiwa motoni kwa ajili ya pua? Ni kwa ajili ya ndimi, si pua zitakao kuwatia watu motoni, ndimi zao, ulimi. Jurumuhu saghirun wa jirmuhu kabir, tumbavu lake yani ukiangalia ni kinyama kidogo, lakini madhambi yake ni makubwa sana. Ulimi jamani ni hatari sana. Leo watu wengi wamekuwa yutlikuna anana lisanihi, wanauatia uhuru, hawajihisabii wanaoyazungumza. Na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan, mtu sengine aweza akazungumza kilma hajali, hakifikiri natija yake, fayahwi biha fi nari jahannama 70 harifan, ikawa ndio sababu ya kuingia ndani ya moto miaka sabini. Wewe uingie motoni kwa ajili ya kilma ulikisema, hukujali, hukuangalia kina madhara gani. Na ndio Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, alipokuwa ameonekana akiweka kijiwe chini ya ulimi, akaulizwa, kwa nini wewe wafanya namna hiyo? Kila ukitaka kusema ndotoe kijiwe useme. Asema, hadha alladhi auradani al-mawarid, mimi singeitwa Siddiq ila kwa ajili niliswadikisha kwa ulimi, na leo nikiuachilia naweza kuitwa kadhab. Na sallallahu salama wa alafia, sikufika nilipofika ila kwa huu ulimi, na naogopa huu ulimi usije ukaniangusha. Alikijipigia hisabu. Lakini leo angalia ni wangapi leo tunajizungumzia bila kujali, tena kuzungumza kwa jambo ambalo kwamba hatuna uhakika nalo, ni mtu tu amesikia bwana na yeye akawa bwana, umesikia habari kadhaa, umesikia mtu fulani kadhaa, au hata hukusikia ukaanza kumwelezea mtu sifa ambayo kwamba huna uhakika nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia, kafa bil mar'i kadhiban, yatosha mtu kuandikiwa ni urongo, an yuhaditha bikulli ma sami'a, awe kila ulisikialo iwe alizungumza, si kila lizungumzalo lafaa kusemwa, si kila lizungumzalo lafaa kusemwa, sio kwa ulolisikia wewe uliseme. La, wenyewe watuambia, la yajibu alayka an taqula kulla ma ta'rifuhu, si lazima kusema kila ulijualo, lakin yajibu alayka an ta'rifa ma taqulu, ni lazima wewe ujue ulisemalo la uhakika lina natija gani, lina madhara gani. Lakini sio useme mimi najua, si kila ulijuao lazima uliseme, lakini ni lazima ulijua ulisemalo. Na lao tungekuwa Waislamu tuishi namna hii, kabla mtu hajasema atakalo kulisema, ana uhakika hili nastahiki mimi kulisema, nafaa, naruhusiwa, na lina natija gani nikilisema, na lina madhara gani nikilisema. Ni wangapi leo kilma kimoja kimefarakanisha familia mzima, kisha amebaki yuajuta na hawezi tena kurudisha. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Isra na Miraj, alioneshwa mfano wa ng'ombe ametoka kwenye tundu, kisha yule ng'ombe ataka kurudi tena hawezi. Akamwambia, ya Jibril, huu ni mfano gani? Kitu kimetoka pale pale, chataka kurudi hakiwezi. Asema, huu ni mfano wa mtu amesema kilma, sasa ataka kukitadaraki hawezi tena, kuisha. Kimeenea kile kilima kila mahala. Utaweza
Utaweza njia gani sasa kuweza kusadikisha, kukitangua kilima kama kile? Na subhanallah, Mwenyezi Mungu amempa power ibilisi. Wanadamu ukitukana hukuamini. Ukitukana wewe, ukitia ila, hawataki huja. Lakini wewe ndo kesho useme mwambie mtu fulani, bwana muona ule khatibu wa Shibu, ule ni katika mawalii. Kwambia kweli bwana, ataka dalili. Ukisifu ataka dalili. Lakini uje tu useme ule mwizi, hata mimi humuona. La haula wala quwwata illa billah. Sifa mbaya, hatutaki dalili. Na ilikuwa Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, inja akum fasikum binabain fatabayanu antusibu qauman bijahala natija fatusbihu ala ma faaltum nadimin. Ndio wengi wanafikia hali kama hili. Inja akum fasikun, akikujia mtu kukuelezea habari ambayo kwamba habari kama hiyo ilikuwaje kuaje mpaka ijue yeye, si akikujia mtu teja. La fasikun binabain, jua kilugha ya Kiarabu vizuri, ifasiri sawa sawa. Fasik binabain, yani yeye habari hii ilikuwaje mpaka ikamfikia? Ulikuwaje wewe mpaka ukajua haya machafu? Ulikuwaje mpaka ukalijua baya lake? Kwa sababu haitakiwi mtu kujua mabaya ya mtu, wewe ulikuwaje mpaka ukayajua? Fata bayanu, ushahidi. Una ushahidi gani wewe? Sababu antusibu qauman bijahala, msije mkapatikana na mambo ya ujinga. Ni ujinga. Ukimwona mtu aambiwalo la baya la mtu huamini, ni alama ya ujinga. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mwishowe muje mujute. Wallahi mimi sikujua kama ni urongo, kumbe sikujua kama ulikuwa na vita naye. Uliambiwa fatabayanu, taka ushahidi bwana, haya uyasemayo una uhakika? Ni muite mwenyewe, utayathibitisha. Mimi simuogopi, hangojea nampigia simu aje hapa uyaseme mbele yake. Ah bwana, usinitafutilie balaa bwana, kama ataka niamini, kama hutaki. Muona sasa kwa nini tuwe tuamini amini kila mabaya? Sikiliza hichi kiswa, sikiliza kwa makini. Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya machafu, kidhulumu, mzinifu. Mzinifu ameenea pale ndani ya mji, ikawa Mungu akamuonda, akapata maradhi akafa. Ikawa kila watu humzungumza yeye kwa yale mabaya, hata familia yake wamjua kuwa ni mbaya. Sikiliza, sikiliza hatari ya kumzungumza mtu kwa mabaya. Wale watoto wake siku hiyo wamelala, wakamuona mzazi wao uko kwenye hali nzuri, uko peponi. Kushangaa, mzee wetu ajulikana kwa mabaya yote ayafanyayo, alikuwa yuwafanya dhahir shahir. Akamuuliza, umepataje hali kama hii? Asema, ni thawabu zinanijia kwa wale wenye kunisengenya. Kila siku kuna watu nisengenya, wao hutukua madhambi yangu wakanipa thawabu zao. Kwa hiyo zimenifikia thawabu za mjini, za mjini. Akamwambia tena, mwanangu usiwaambie, waate waendelee kunisengenya. Mimi napokea tu thawabu, napokea bonus. Wao waate waniseme. Ndio hali leo. Wewe waona ukikaa ukimsema mtu asikia ladha, lakini tukua hakika, wewe wavuta madhambi yake na wewe wamsambazia credit ya thawabu bila ya kujua. Wamsambazia. Yeye hakufanya mema, lakini wewe mwenyewe. Na ndio al-Imam al-Hasan al-Basri yasema, wallahi lau ningekuwa nasengenya ningemsengenya mamangu. Ulizo, kwa nini msengenya mamangu? Asema, kwa nini mpe thawabu mtu mwingine? Mimi sina mtu nimpendaye kama mamangu. Kama kuna kitu thawabu napenda kumpa mtu, ningempa mamangu. Maana umsengenyaye wewe wampa thawabu. Leo ni wangapi wanasengenyana? Na zamani ilikuwa kusengenyana uambiwa ni tabia ya kike, lakini leo wanawake wamekuwa usema, usengenya kama wanaume. Hatuoni aibu. Leo kuna mambo kadhaa kadhaa tumekuwa sisi ndio upatikwa nayo. Sema, wanaume wamekuwa wambea ushinda hata wanawake. Yaani wewe ukitaka habari afadhali kwa wanaume utazipata rahisi kushinda wanawake. Kwa nini tufike hali kama hii? Wao wanawake hawatakiwi, lakini sisi tumekwenda kuitukua sisi sifa kama hiyo. Kwa hiyo almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi. Muislamu ukitaka kujijua wewe, jipime mwenyewe. Namna gani wewe Waislamu wendani wako? Wewe hata wazazi wako hawajasalimika na sallallahu salama wa afya. Hata familia yako haijasalimika. Wasalimike min lisanihi, kitu cha kwanza kwa ulimi. Haifai wewe kutaja mabaya ya wenzako. Na katika matatizo yaliyoenea pia siku hizi,
ni kutaja mabaya ya mume kutaja mabaya ya mke na mke kutaja mabaya ya mume. Haitakiwi, haswa wakikosana. Angalia yule bwana mmoja. Kuna bwana, kiso hichi kimetokea Dimishki, si mbali, Suria, kabla ya vita. Kuna bwana alikimuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila siku Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambia nisalimie fulani. Yule bwana akimwangalia yule jamaa wa kusalimiwa, muona ni mtu wa kawaida tu, haja akiswali, hatoi darasa, hafanyi lolote, hana activities zozote nyingine zaidi ya kuswali. Sema labda mimi nimepewa wrong information. Umemwona Mtume wrong information. Siku ya pili akamuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia nimekupa salamu, msalimie fulani, mbona humpi salamu? Yule bwana siku ya pili akimuona, sema shahada mara tatu. Siku ya tatu akamuona tena. Ikabidi sasa amuelezee, bwana mimi nilipoa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini nataka unambie ni kwa daraja gani imefikia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia mimi nikusalimie wewe. Akamwambia muulize yeye, mimi sijui kwamba nina kheri gani nafanya. Sio umemwona, muulize. Akamwambia inshallah mimi nikimwona nitamuuliza. Alipomwona siku hiyo akamuuliza, ya Rasulullah, bima nala hadhihi almartaba? Amepata daraja hii ameipata vipi? Akamwambia alikuwa na mke wake, alikuwa akifanya mabaya, akamstiri, hakumuelezea mtu. Alipoulizwa na wazee wake, mbona wewe mumekosana na mke wako, mbona mumeachana? Akamwambia wazazi, sikumsema akiwa ni mke wangu, siwezi kumsema sasa si mke wangu tena. Ilikuwa wakati ikiwa ni kweli nimseme, nimseme wakati ni mke wangu. Ikiwa nilimstiri ni mke wangu, kwa nini ni mwaziri si mke wangu tena? Angalia hali ni. Lakini hebu tuulizane sisi, wewe ule uliowatana naye, nenda kaoe, angalie, atajuta. Nenda kaolewe na yeye, atajua ni mume yule, ni mke yule. La haula wala quwwata illa billah. Salimishe mwenzako, ulimi wako usiutiliki. Na wengine hawajali, wao waona haitoshi, paka ingia kana kwenye social media, sema potelea mbali. Lau wajua ubaya wa kule kuzungumza mwenzake, hangeweza kuzungumza. Kisha tukua bishara hii ninakupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale wanaopenda kusambaza uchafu. Yoyote anayesambaza uchafu, sawa ni kwa kuzungumza, azungumze kwa maskani, azungumze kwenye social media, sawa ni kwa kuposti. Ukiposti uchafu wowote, fahisha, fahisha katika lugha ya Kiarabu, kullu ma tafhushu nutqu bihi, kila ambacho kwamba hakifai kutajwa. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika zina alituambiaje, innahu kana fahisha. Zina haifai hata kutajwa, sio kufanywa, kutajwa. Fai kutaja zina, ufai. Kwa hiyo fahisha ni kila ambacho kwamba hakifai kukizungumza. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laysa almu'minu bilfahishi wala albadhi wala la'an wala ta'an. Mu'min hatneni machafu. Kwa hiyo yoyote apendao kueneza, kusambaza machafu, fil ladhina amanu, kwa wale walioamini, wewe upenda kuelezea, nyie hamuna habari ya fulani, nyie hamujui mambo ya fulani. Kueleza sawa ni kwa ulimi, kueleza sawa ni kwa maandishi. Maandishi siku hizi mtu ameingia Facebook waandike habari ya fulani fulani, leo breaking news. La haula wala quwwata illa billah. Aanze ya type. Mwenyezi Mungu asema hao wana adhabu kali, fil hayati dunia, duniani na akhira. Mungu atakupa adhabu duniani na akhira. Kupewa adhabu ndio hapa watu wana kupewa adhabu, kwamba Mungu atakupa kuvundika miguu, Mungu atakupa kukosa mato, Mungu atakupa maradhi ya ngozi. La, la ungeiwa adhabu ambao kwamba tu wewe kuwa swala huyo na iladha ni adhabu kubwa hiyo. Lau wajua wewe kuwa mbali na Qur'ani ni adhabu. Lau wajua wewe wapenda kuteta, ukawa wewe wateta na familia yako ni adhabu. Lakini sisi tumezoea adhabu mpaka zilioelezwa za kina kaumu Luti na kina Adi na Thamud, kwamba mtateremshiwa majiwe. La, adhabu ni aina nyingi, na adhabu mbaya ni Mwenyezi Mungu kutokupa ladha katika taa yake. Wewe wamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini mpaka yeye huna raha katika ibada yako. Waswali mbasi kuswali, hufurahii ile ibada. Wafunga mbasi, Ramadhani imeingia, hufurahii ile ibada.
Wasoma Qur'ani mbasi umelazimishwa kusoma. Hufurahi kwa kwamba wewe umeyashika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo zote ni aina za adhabu. Swala ya jamaa ikikupita, husikitiki. Ni adhabu hiyo. Kheri ikikupita, mambo yako mingi. Kiwa siku hiyo tawai siku nyingine. Lakini ingekuwa ugawanywa senti, ungenena mambo senti nyingi, sikupata hiyo nitapata siku nyingine. Vipi biashara ikikupita? Vipi ukisikia kuna tendra umeikosa? Jipime mwenyewe. Umesikia tendra, umesikia biashara, umesikia mtaji na umekosa taa, umekosa ibada, umekosa kheri. Je, haya mawili ni sawa sawa? Kwa hiyo yoyote apendao kutangaza machafu kwa wale walioamini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wana adhabu kali duniani, bado akhira, nasallallahu salama wa afya. Na utaiweza adhabu ya akhira. Kwa hiyo hifadhi ulimi wako. Hifadhi ulimi wako. Wayadihi na mkono. Mkono kutaaradhi haki ya mtu. Mkono usitaaradhi haki ya mtu kwa kudhulumu, kwa kunyang'anya, kwa kumtendeshea mtu nguvu, kwa kuwachapa watu kama alivyosema Mtume SAW katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, kwamba kuna watu wawili hawa hawaingi peponi wala hawatosikia harufu ya pepo. Akaelezea wanaume, rijalun, wanaume lahum siyatun ka adhnibatil baqara, wana viboko, sisi unena wanazibati, wana ziboko ka adhnibatil baqara, kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, wataka utaki utafanya yambo. Na huu ni mfano Mtume SAW simana kwamba huchapa watu, lakini hulazimisha watu yasiolazimika. Sijakwambia umhukumu mtu, jiangalie wewe. Walazimisha watu ambao kwamba hawakulazimishwa katika sharia kwa kuwa una cheo fulani, kwa kuwa una satwa fulani. Yadhribuna biha nnas, upija watu kwa dhulma, hunyanyasa watu. Mtume sema watu hawa la yadkhuluna aljannata, hawaingii peponi, basi wala yajidna rihaha, na hata harufu. Sengine mtu waweza kwa kunena sihaba nga, sipati kitoweo, lakini jirani yangu mashallah mi huu mkate ushuka na harufu yake. Wewe pepo huingii na hata harufu ya pepo. Unajua harufu ya pepo waisikia wapi? Wewe hoteli ikiwa hoteli ile Aswani pale uwezi kusikia kwa pikwa nini hapa. Pepo masira tu 500 taam. Mwendo wa miaka 500. Mwendo wa miaka 500, fikiria wewe ni mwendo wa wapi? Hata dunia utakuwa umeipita. Miaka 500 wewe isikia harufu. Lakini huyu ambaye kwamba yuwadhulumu watu haingii wala harufu. Sasa huyu haingii asikia harufu. Yule atakaye kumtaja huyu dhalim kwa ubaya ni mbaya zaidi. Wajua sisi tumeambiwa unsur akhaka dhaliman au madhuluman. Mnusuru ndugu yako. Ikiwa yeye wadhulumu mnusuru. Ikiwa yeye wadhulumiwa mnusuru. Masahaba wakamwambia Rasulullah, madhulumu tunajua namna kumnusuru, medhulumiwa tutakwenda kumwambia yule aliyodhulumu, bane si sawa hicho ulotukua, si chako, mpe mwenyewe. Haya, huyu aliyodhulumu tutamnusuru vipi? Mwambie tahjizuhu, mzuilieni, mnasihieni, mwambieni tutafute ndia gani mpaka wasidhulumu. Lakini sio kusema tu tuharibia zijana, hutuharibia mji, mwambieni. Haikuzuiliwa katika Uislamu kwenda kumwambia mtu akiwa yafanya makosa kwamba wewe wafanya makosa. Liloamrishwa katika kumwambia billati hiya ahsan, bas. Lakini hakuna mtu ambaye kwamba katika sharia hafai kuambiwa. Ndia ya kuambiana ndio ilokatazwa. Tuambiane billati hiya ahsan, faqula lahu qawlan layyina, mwambie neno zuri, mwambie neno kwa ndia mzuri. Sio wewe uropoko tu ujue yeye amedhulumu na wewe umemdhulumu kwa kumtaja. Leo wangapi wa posti, fulani ametuharibia miji, fulani ametuharibia kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yeye ameharibu na wewe umeharibu cheo chake, wapata dhambi zako. Mukaketi mwa discuss, tokeni mwende mkamwambie, jamaa hii ni dhulma, hivi ufanyavyo si sawa, tufanyie kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ila yeye atapata madhambi yake ya kudhulumu na wewe madhambi yako ya kumtaja. Kwa hiyo lazima Muislamu awe na sifa hizi mbili ndio atakuwa Uislamu wake ni bora. Salima almuslimuna, waislamu wamesalimika, min lisanihi. Huna haki ya kumtaja mtu. Na siku ile tulielezea, yoyote mwenye kumzungumza Muislamu kwa jambo ambalo kwamba hana uhakika nalo, atakwenda kutiwa katika
maji ya wale wanaochomwa, wale wachomwao kwenye moto kuna sufuria limewekwa, yale maji yote yatokao mwilini kwa ule kuchomwa yataingia hapo. Yeye ndio atakwenda kuchemshiwa kwenye maji kama hayo. Mpaka uwete uthibitisho kwamba leo ulo lisema ilikuwa ni kweli. Leo wangapi wapakana pakana? Leo wangapi wafundia na zeo? Haifai. Lazima tuhifadhi. Tuhifadhi zeo za watu. Hifadhi cheo chako na uhifadhi cheo cha mwendani wako. Usiwe kukurupukwa kurupukwa tu. Mwenyezi Mungu amekataza Waislamu kuudhiana wao kwa wao. Huwezi kumuudhi Muislamu mwendani wako. Na katika jambo baya la ambalo kwamba la kumuudhi Muislamu mwendani wako ni kumtajia aibu zake. Haifai. Man ayyara akhahu musliman. Sikiliza Mtume SAW asema. Man ayyara akhahu musliman bidhambin. Mwenye kumwaibisha Muislamu mwendani wake kwa dhambi. Amefanya dhambi lakini wewe ukaenda kumwaibisha. Wewe bwana wewe huko Mombasa ini? Habari zimeenea bwana kila mahala. Wewe hujaingia Facebook leo ngapi? Ingia Telegram, ingia sijui Instagram, sijui ingia nini gram. Hizo gramu zote zimo. Iwe ingia utaona mambo yameenea. La haula. Ha mambo yameenea. Sasa natija. Na amefanya kweli. Amefanya kweli. Lakini wewe ukawa ndiye mwenye kumwaibisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume atuambia kwamba Mwenyezi Mungu hatomfisha mpaka naye alifanye dhambi kama ile. Hamfishi. Nena fulani basha, hufi na wewe mpaka ufanye ule ubasha. Fulani shoga, hufi na wewe mpaka. Ya akhi. Wewe yako mawili, mnasihi msitiri. Mnasihi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajiwa na sahaba. Ya Rasulullah, mimi nimezini. Nisimamishie hadi. Maana yake nipige mboko. Nimezini, tahirni ya Rasulullah. Nitahirishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wewe una umelewa? Mwambia Rasulullah mimi sikulewa bwana. Mimi nimezini, nataka kupijwa mboko. Mtume amrishe maswahaba hebu mnukeni mdomo huyu. Maswahaba mnuke mwambia Rasulullah hanuki mdomo, hanuki pombe. Mtume waulize, abihi khabalun fi aqli? Huyu pite pite, hamo, hazimo huyu, merukwa. Mwambia Rasulullah hatumjui kama kwamba hana akili. Yote kwa yote nini Mtume SAW atakajistiri asielezee matatizo kama yale arudi kwa Mola wake tu atubie. Wewe umefanya kosa hufai kujitaja kwa watu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mtume SAW akawaambia, "Man ibtulia bi shay'in min hadhihi al-qadhurat falyastatir bi satrillah." Yoyote atakayekuondwa akafanya baya katika machafu kama haya ya zina, ajistiri. Ajistiri, amrudie Mola wake tu. Rudi kwa Mola wako. Sio useme wewe, mimi bwana zamani nilikuwa nikifanya jambo kadhaa na kadhaa. Mimi nimevuta mno bangi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Huyu Mtume SAW asema Mwenyezi Mungu hamsamehi. Hamsamehi. Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye kwamba anaelezea amefanya machafu. Dini yetu hakuna kwenda kwa shekhe, shekhe, mimi nimezini. Mimi mefanya liwati, mimi mekula kadhaa kadhaa. Nataka uniombe msamaha. Hakuna katika dini yetu. Mueleze yeye. Mueleze yeye Allah. Lia baina yako wewe na yeye. Kuwa mkweli. Na yeye atakubali. Fali yastatir. Na ajistiri bisitrillah. Kwa stara ya Mwenyezi Mungu. Mtume SAW akakataa. Yule sahaba akaenda zake. Siku ingine akaja ya Rasulullah. Mimi sijalala. Una nini wewe? Amwambia mimi mpaka unisimamishe hadi. Subhanallah. Hebu tujiulize suala. Hawa walikuwa wana askari wa county, wana CID, wana FBI, wana nani? Walikuwa wakimtunga Allah. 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 Ya Rasulullah, mimi sipati usingizi mpaka unisimamishe hadi. Mtume akamwambia masahaba, msimamisheni hadi, akapigwa mawe. Hapa tamali, namna gani watu walikimtunga Mwenyezi Mungu katika kufanya makosa? Leo watu hawajali. Leo watu ifakhirisha sawa kwamba yeye amefanya makosa na sallallahu alaihi wasallam. Watu walikikosa raha, wakikosa ladha kwa kuwa yeye amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemkosea Mola wake. Wewe waona na ladha, waona na furaha bado juu yake waje na kujifakhirisha. Wale wamefanya nini bwana? Amefanya wale? Uliza mimi. Sijana siku hizi
kuingi nsimu, mindo likuwa jogo mtaani hapa. Allahu akbar. Haifai, haramu. Kwa hiyo anaikosa, anaifanya dhambi, amefanya, wehufai kumuaibisha. Bal hadithi mtumi sallallahu alaihi wasallam atuambia, maana kuna watu wana maradhi haya, kutaka kujua tu bana una breaking news gani, yani akiinuka atakujua makosa ya watu. Man tatabaa aurata akhihi, yoyote atakayekuwa yeye wafuata makosa, aibu za ndugu yake, tatabaa Allahu auratahu, Mungu hutawalia yeye kuzifuata aibu zako. Si maana Mungu atakuonda na wewe ufanye aibu. Wa man tatabaa Allahu auratahu aflahahu fi qa'ri baitihi, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atatawalia kufuata aibu zake, basi atamfedhehi ndani ya nyumba yake. Ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu atamsamehe. Sheikh Muhammad unani? Ha? Sheikh Muhammad. Ha, khatibu yao ametaadhar na mimi nimeivuta kwa ajili naona hajaingia. Tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu atafuata zile aibu zake, na Mungu akifuata aibu zako atakufedhehi ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba, subhanallah. Na twaona mifano, kuna watu walikitaja watu Mungu amewaonda na wao katika familia yao kunao. Kuna watu walikiambia watu mwizi ule, Mungu akaonda katika familia yao ikatokea mwizi. Fulani ule ufanya jambo kadhaa, mwana haramu ule. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema maneno haya. Sikiliza huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib, aloambiwa Madinatul Ilm. Asema, mimi naogopa kumwaibisha mwanamke kwa mimba, Mungu asinionde mimi. Ajua yeye Mungu hakupanga mwanamume kubeba mimba, lakini kwamba uwezo wa Mungu aweza kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, naogopa kumwaibisha mwanamke amepata mimba ya haramu, Mungu asijakanionda na mimi nikapata mimba ya haramu. Angalia watu namna walivyokuwa kuogopa. Leo mimi na wewe ni wangapi tumewataja wana mimba za haramu? Ni wangapi tumewataja wamezaa wana haramu? Ni wangapi tumewaita kwa wana haramu? Haifai. Tunataka tustiriane. Man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyama. Mwenye kumsitiri Muislamu, ndio nikakwambia kuna thawabu waweza kuzipata bure. Umeingia kwenye social media, umeona kuna picha au kwenye WhatsApp imetumwa ya kumfedhehesha mtu, badala wewe upate madhambi ya kufedhehi, pata thawabu za kumstiri. Usipate madhambi ya kumfedhehe mtu, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wao wenyewe wapenda kuangamia. Mtume SAW atuambia kuna watu siku ya kiyama watatiwa peponi kwa mboko. Peponi watu watamani, kila mmoja atamani, lakini yeye hataki, atapelekwa kwa mboko kinguvu. Nenda peponi, sitaki. Mbati, malaika mbati paka peponi. Nini, kuna watu kheri hii ye haitaki. Kheri, upelekwa paka mahala pa kheri kinguvu nguvu. Na kuna watu Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia Mtume, wala yahliku fillahi illa haliku. Kuna watu wenyewe wajipendea mabaya. Wewe umeona hii. Ilikuwa waweza usimfedhehi huyu, umsitiri. Ukimsitiri wapata thawabu za kuwa wewe umemsitiri mwendani wako. Thawabu zake ni nini? Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwamba siku ya kiyama atakuita. Abdi, Mungu atakuita. Mja wangu, naam ya Rabb. Wakumbuka wewe ulifanya jambo fulani? Huna kupinga. CCTV tena Full HD. Kama sijui kuna Full HD engeza tena wewe, mimi sijui. Yaani kitu clear. Hii hapa. Mkweli ya Rabb. Wakumbuka siku fulani ulifanya kadhaa? Mkweli ya Rabb. Kila ulizungumzalo hilo. Haya mambo yote tumetewa sisi zama hizi. Sikuwa wale waliokuwa zamani halikuwa hawana akili, walikuwa na imani, Mungu asiwayetezi tu za kuongeza imani. Walikiambiwa tu kwamba ushahidi utakuwa kila aina, wakaamini. Lakini tulipokuwa sisi ushahidi haui. Atakuwaje bwana wewe, mambo mfanya wewe tu ya wengine wayaone. Ha, Mungu akawatuletea CCTV. Kuna mpaka za wireless siku hizi. Mungu akuonesha kwamba wewe usiamini, kama huamini, wa fil ardhi ayatun lilmuqinin. Kwenye ardhi tumeweka aya kwa wale wenye kupata imani, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu pia utaekewa, uoneshwe, mwambie ndio ya Rabb. Haya, nenda motoni ya Rabb, nenda motoni ya Rabb.
Yuondoka kwenda motoni Mwenyezi Mungu amuite, Abdi, nami ya Rabb, wewe ulinistiria mja wangu duniani na mimi leo nakustiri sikufedhehi. Leo na mimi, kwa ile stara uliweza kumsitiri mwendani wako, kwa lile kosa alolifanya kwa ajili yangu mimi tu, na mimi leo sikufedhehi mbele za watu. Lakini kuna watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi arasati al-qiyama, watu wamesimama kiyama, atainuliwa mbele za watu. Huyu, umemwona huyu, alikuwa na kadha na kadha na kadha. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia, fatatasaqatu luhuma wajhihi, nyama za usoni zianguke zote, mpaka walaisa fi wajhihi muz'ata lahmi, hakuna kwenye uso wake hata kipande cha nofu, kwa kuona aibu mbele za watu. Familia yako yote iko hapo. Kwa nini ufanywe namna hiyo? Kwa sababu wewe ulikifurahi, waona kwamba nampata vizuri, naipata mimi, tena mimi ndo nilokuweko, tena mimi ndo nilioitukua hiyo klipu, tena mimi ndo nilomfumania. La haula wala quwwata illa billah. Fanya wewe, jifakhiri, lakini jua kuna na siku ya kiyama, una yako uliyofanya. Alofedheheka si ujinga wake, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Na wewe uliositirika si ujanja wako, ni stara Mwenyezi Mungu imepataka kukupata. Kumbuka hilo. Usimfedhehi mwendani wako. La tudhihiri shamata tali akhika fayuafihi Allahu wayabtalika. Usidhihirishe furaha kwa yule aloondo alopewa mtihani kwa ndugu yako. Mwenyezi Mungu aweza akamuya afu yeye akakufedhehi wewe. Na mara nyingi mimi husema, ni wangapi? Mara nyingi mimi husema, ni wangapi walifedhehewa kwa machafu, wakarudi kwa Mola wao wakatubia? Ni wangapi wao walifanya machafu, wakarudi kwa Mola wao wakatubia? Wewe uliomfedhehi ukasahau kamwe, ishatoka. Wewe ukaona ishatoka, lakini kwa Mwenyezi Mungu haitoki. Yeye kule kaburini amesamehewa kwa ajili, kwa nini asamehewe? Wewe ndio uliomfanya atake msamaha. Kule kumfadhehe akarudi, ya Rabb, umenifedhehi hapa duniani, na kuomba unistiri akhira. Ya Rabbi, na kuomba unisamehe. Kwa ile fedheha yako imemnufaisha. Hawe ukabaki na dhambi za kufedhehi, ukasahau, ukaenda akhira, ukashikwa sasa. Wakumbuka walimfedhehi mwendani wako? Ya Rabbi, lakini yeye alitaka msamaha, lakini wewe hukutaka msamaha kwa ile ubaya wa kumfedhehi. Uadhibiwe wewe sasa. Wewe waadhibiwa kwa jambo ambalo kwamba lilikuwa manufaa kwa mwendani wako. Simfedhehi mwendani wako. Tuifundishe kustiriana Waislamu. Na ajabu kwamba kuna watu wakiwa kwenye nyanja fulani kama wameruhusiwa na sharia, hasa wanasiasa. Kama ukiwa kwenye siasa, Mwenyezi Mungu amekupa authority, tukana, mchape, muelezee aibu. Jamani, nini? Sisi tuna dini, sisi tuna kiongozi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa nini wewe mwanasiasa wewe utataja aibu za watu, utawapunguzia watu cheo chake? Haikuruhusiwa. Si wewe mwanasiasa, si wewe kumteremsha cheo mwanasiasa. Haifai kutukanana. Hakuna mahala hata pamoja tumeambiwa tufaa kutukana. Hakuna. Hakuna hata mahala pamoja. Mahala umeruhusiwa wewe kwenda kuulizia mtu akiwa na sifa kadhaa kadhaa kadhaa, hukumu yake nini? Sawa? Lakini usinene fulani. Usimtaje mtu ikiwa yeye hudhulumu watu, ikiwa yeye hunyanyasa watu, ikiwa yeye hupokonya mali ya watu, hukumu yake nini? Ya? Hakuna neno istiftahi yaitwa. Lakini kwamba wewe uingie useme, bwana, afdhalu jihadin kalimatu haqqin yuqalu inda sultanin jair. Tukwambia hadithi umefahamu makosa ndugu yangu. Si hivyo. Hakuna sultan jair aliyokuwekwa kama Firaun. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina. Mungu alikuwa haisi hadithi. Wewe ndio waiwa zaidi. Aya hii ya Qur'ani, faqula lahu qawlan layyina. Firauni, kutatokea jeuri kama Firauni? Hakutotokea aslan, wala hatopatikana. Ana rabbukumul aala. Ana rabbukumul aala, baada huyo ambiwa kwa uzuri. Huyu mwingine amefanya lipi zaidi ya ana rabbukumul aala mpaka wewe umwambie kwa maneno ya upotofu, mpaka wewe umvunde, pangine umtaiye mke wake, umtaiye mamake, umtaiye babake, umtaiye ndugu zake. Eshkusuhum. Alofanya ni yeye, kwa nini wewe umtaiye mpaka hawashihi? Mpaka walioko pembezoni mwake, haifai. Ndugu zangu Waislamu, lazima tutungane zeo zetu. Sisi Waislamu tumekuwa ni mfano mbaya. Je, wasoko wa Waislamu wakiona namna hii watarajia watafutikiwa na mambo kama haya? Hasha, hawawezi. Watasema, hiyo dini yao ni hiyo. Wenyewe watukanana.
Mashekhe pia wamekuwa kutukanana. Nasalullah salama talafi. Moyo uko kwenye mimbari, shekhe fulani kadha kadha. Hey, wewe wataka uwaite watu katika musamaha, wasameheane, waheshimiane, wapendane. Wewe ndo waleta furqa? Haifai namna hiyo. Kwa hiyo tupendane, tutunge ulimi wetu, tuangalie lile tutakalokulisema lina natija gani kwa wenzetu. Tutunge mkono wetu, usidhulumu, usitukue haki ya mtu, usipokonye haki ya mtu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Hapa tuna ratibu wetu, namba usiratibu wetu pia. Tunao wagonjwa, yametuhusia tumuombe naye dua, tumuombeeni yeye na wengine. Na kila mmoja siku hizi, usipompata na panadoli, utampata sijui na dawa gani. Wengi utembea asokuwa na ya pressure, ana ya sukari. Hizo sukari ndo halikuwa zikipanda madukani tu, lakini siku hizi zimekuwa kupanda majumbani zaidi kushinda madukani. Afadhali wangezuia sukari ingia majumbani kuliko sukari ingia madukani. Hao serikali ingekuwa umetusaidia sana. Wao huona sukari hii ya kupimwa ndio ina sumu, lakini sukari iliyo milini ndio sumu yake mbaya zaidi. Mwenyezi Mungu atatupa sahala inshallah. Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa na muafata daima. Na ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu ya Allah bi husnil khatima. Mwenyezi Mungu atupe khatima njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.